Lishi mwilimalizwa 1944 wakati licha. Ilikuwa na chungwa kabisa baka inasabizwa nje. Kila asubuhi sasa maaskari wale walikuwa na ajili wa kazi, sasa walikuwa naenda kuangalia kama kuna kitu imekanyanga huko ama mtu. Baada ya makabili watu, kuna watu walikuwa naingia huko. Kwa sababu hapo mbele ya Ishimu mwisho kabisa kulikuwa shule. Na hiyo shule iliweza kufungwa wakati sasa inji ilikuwa na yumba kwa sababu Wakenya walikuwa nataka uhuru, walikuwa na punguza na wazungu. Ndani iko section 1 unaenda unainama, section ya pili, section ya tatu unaenda unaisimama, alafu iko karibu section mpaka 10. Wazungu wakikuja hapa wanakuja kulan kitu hapa. Pia watoto yetu wanajua hii kitu vile imeumbwa, hata inashangaza. Hata sisi vile tumeona tu inatushangaza, walilima miaka ngapi mpaka mali imefika mpaka saa hizi.